Tuh habari bwana. Yeah.
tumekuwa uaminifu kwa ibada. Hii siku leo tunakuhitaji zaidi. Kama ni fungu la 10 tulikuwa tunatoa Mwenyezi Mungu, leo tukumbuke na kusuru wengine. Hiyo ndio sala ambayo mkoroini pale wanaipiga hivi sasa kwenye duara, wanajua ya kwamba haya. Haya, kipindi cha pili mheshimiwa waziri kinaanza rasmi. Karibu sana katika uwanja huu mheshimiwa waziri. Mkurweni wanaongoza kwa pamoja kwa bila. Haya, amekwenda chini. Bado yuko chini pale, tazama anasubiri pishi la mangi ama pilau. Yuko chini. Yuko chini bado. Bado yuko chini. Ataifa anayuka pale anasema mume ni mume, ila bunegome lina sifa za mtume. Anaweka chini pale metalia fafi. Medan. Medan Taiti, jezi namba 11. Medan Taiti. Taiti Medan. Anayepewa pale Medan Taiti, anasema ya Rabbi ni ajalie. Unaposuru wengine usinipite. Taiti kwa kichwa. Mashallah. Haya, mambo kama haya wakati mwingi tunayaona kupitia ulimwengu wa mabingwa Super Sport. Leo hii tunayaona dhahiri ashiri courtesy ya waziri Moses Kuria Mkombozi katika kiwanja pale. Wanaanza saratanji ile chambeleke mwalimu wangu Ustaz Wala bin Wala anayeza tena moja kule kwenda mbele kule ndo kipa na nyaka kama nyani kwenye mgoda. Golikipa anaanza haraka haraka mbele hapa, anamwachia mwenzake hapa. Isiolo wanatafuta bao kwa ule mfunga. Kumbuka wako chini kwa pamoja kwa bila pia kwa basi nyeresi. Anaangalia pia watu anageuka kama kwa kichwa hili, anakimbia kwenye sasa mbele kwa ngoni, kimbia tena kule haraka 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 kwa mashaka kule nyeki kule sio kazi. Haya, anakwenda kwa pembeni pia tatu na kitaa anasubisha kule, anakwenda kitaa ngome ile kwenye natoka nje. Kwa kweli mechi ni kali sana. Mkurweni wanaongoza kwa pamoja kwa bila. Kumbuka ushindi katika mechi ni tiketi ya pesa mkononi. Katasi ya waziri Moses Kuria, na kama nilivyokuambia natambua sana uwepo na shukrani za dhati kwa niaba ya mheshimiwa Moses Kuria, wadhamini wetu Life Care, CPF, halmashauri ya Bandari chini KPA, watu NCBA Bank, Moses Kuria Foundation, FKF, Masiwa Tamu yenye nguvu ya KCC, Cherry Safari Park Hotel, pamoja na Hussein Mohamed Foundation, miongoni mwa wengine.